Ni siku njema wa Kenya, hujambo na karibu. Gavana Johnson Sakaja haya huenda yakao malimwengu, lakini hii ndio imekuwa hali halisi. Katibu msiri akiwa nyanjani. Wamama wa Mountain View hususani jamii ya Kangemi wanakuomba usambazaji wa kondomu kwa wingi. Msiri akiwahutubia amekatisho hotuba na wamama hawa kwamba usambazaji wa madau unafaa kuambatana na kondomu sako kwa bako. Tumeekelea tulipewa supplementary budget ambayo sasa ndio tunanunua. Zikikuja mimi mwenyewe nitaleta. Si ndio? Ndio tupokee na nyinyi. Si hiyo sawa? Na condom. Ninyo mmesema mnataka condom. Hali hii imetokana na wanaume kuwapachika mimba na kuwatoroka bila kugharimia majukumu. Tafuatilia na director wa public health, Dr. Ngunu. Nimwambie kwamba wacha ni note down. Wamama hao wamesema kilicho na mwanzo kina mwisho. Aidha mapema ndio best, kondomu itawanusuru pakubwa. Wamama hao vile vile wameitisha katibu msiri nambari ya simu, ijapo wamewapewa kwa masharti. Morrison Nyango ni mwakilishi wadi wa Mountain View. Kikubwa zaidi ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika jimbo la kaunti ya Nairobi. Kwa hiyo ni matumaini wa mama hao kwamba atasimama na wao katika jambo hili. Felix Mwita, Nairobi. Sawa, tutaleta kondom na madawa. Yes. Siyo njimu mesemu mitisha. Yes. Tutaleta.